Kwa majina naitwa Tolbaga Nyulesos, unge Prime Minister Kenya and abroad. Hiyo inamaanisha kwa ole mtu slolana o vitu zenye Raila anafaa kuongea na hajaongea, inafaa awe na ananipigia simu mimi ninaongea, kwa sababu mimi ndio bunge Prime Minister, na si Kenya peke yake, Kenya and abroad. Point number one, una swali valga fraction inataka nijibiane nayo hapo ndani. Inauliza ati CS yenye Ruto amechagua saa hii na wenye walikuwa kitambo, ati wagani watafanya kazi. Kitu ya kwanza, hakuna CS Mkalenjin mwenye anaweza fanya kazi kuliko Mjaluo mwenye amesoma mpaka no school ahead. Mtu ambaye amesoma mpaka amefika mahali ameambiwa sasa masomo yako imeisha, rudi nyumbani. Kitu najaribu kusema ni nini? Masiyesu wa kitambo wenye walikuwa hapo awali ni watu ambaye hawako watu wa kuchapa kazi, ni watu ambaye hawako wanajitambua, ni watu ambaye hawako wanajua wanaelekea wapi na wanaenda wapi. Angalia mtu kama Machogu. Machogu alikuwa CS wa education. My friend, hata kama Machogu ni mwalimu wa mtoto wako, wewe unaanza trust mtoto wako na Machogu? Wewe mwenyewe inafaa ujijazie hata Ruto jamtoa. Inafaa ujijazie. Uko safe na Machogu akiwa mwalimu wa mtoto wako. Wacha CS. Mwalimu sasa anaandika chalk kwa blackboard. Na mwalimu wa Jaluo amejea huko nje. Ukikuja hata hapa kwa bunge wenye wana kazi wanaongea kizungu. Kizungu yenye hata uwezi sikia anaongea nini. Na ndio wajapata kazi ya kufunza. Machogu mtu anafaa kuchonga miwa. Hadi sasa amekaa hivi. Anaongoza Wajaluo wenye wamesoma mpaka no school ahead. Amuoni kama hiyo kitu ilikuwa mbaya? Ati unaona kama mtu nahumicha. Mama mwenyeji kuandika bukusu wa kutoka Uganda. Hadi sasa ni waziri wa daktari. Na Mjaluo amesoma mpaka amesoma kichwa ya mende. Ati mkubwa yake nahumicha. Amuoni hizo vitu nyingi? Bado mtu anakuja hapa Silolana anauliza swali kama hiyo hapa. Hizo swali nafaa uulize Kashagwa ndio kujibu. Point number 2. Mahali popote sasa tunajua mtu mwenye ameuliza hiyo swali, mahali popote Mjaluo ameingia, lazima Mjaluo asumbue. Barack Obama ni akili ya Mjaluo mwenye amekula kabili ya samaki. Amekuwa president America ama hajakuwa? Mtu bado anauliza ati waziri wenye Ruto amechagua atafanya kazi ama atachagua. Kwani wewe uone hizi vitu? Osama bin Laden ni Mjaluo kutoka Ugenya. Amesumbua dunia mzima. Mpaka sahi. Order. Wait, nani? Wait. I think you are new in this parliament. Usiseme, nani? Usiseme ati endelee na kuna sheria ya bunge, please. Unaona? Usiseme ati wewe usishangilie mtu aendelee na kwa nyinyi mbaya ametoka kwa live. Unamsikia? So please just give me time to control parliament. Ama ukuje control na mimi nikae hapo hivi, sawa? Okay, Mr. Speaker, mimi niko kwa mada direct. Kwa yule mtu anielewi ni Silolana kama Rigathi Gachagua. Kwa sababu gani nasema hivi? Najaribu kufundisha mwenye hajasoma aelewe Mjaluo ni kusema nini. Kila mahali Mjaluo ameingia, lazima mabadiliko ipatikane hapo. Mnasikia? Ukienda hapa chao, hakuna jina ya Mkalenjin. Utapata Tom Mboya, Ronald Ngala. Mbona kwani wenye walikuwa wanapeana majina walikuwa wajinga? Umeona Chirchir hapa tao? Umeona? Kwa sababu gani? Wajaluo ni watu ambaye kuna tofauti tatu kwa jina ya Mjaluo. Kuna Mjaluo, kuna Mjaka na kuna Mjade. Atoke hapa bwana. Malizia. Najaribu kusema hivi. Mtu mwenye anauliza hii swali ya karanda. My friend, uko mali babaya. Panda utange yenye ulitoka nayo nyumbani, rudi nyumbani uone kazi yenye inafanyika. Wenye wana kazi sasa hii Siaya. Stima imeingia paka ndani ya mahindi. Wewe umekaa hapa energy. Hauna kazi hapa Jakarani. Energy. Ukienda Homa Bay, kama unajua kuhesabu pesa, unahesabu milioni moja, ukiambia mbadi hii milioni moja, unapewa 10,000 unaenda home. Hiyo ndio pale. Wewe bado umekaa hapo unauliza ati watafanya kazi vizuri.
Unataka mbadi ya kuja fike fence ya boma hindi ya juu anafanya kazi. Mahali popote mjaluo ameingia, lazima kazi fanyike vizuri. Raila Molo Dinga, mahali yako, kazi lazima fanyike vizuri. Amechapa kazi. Raila kitoka kila mandamani, lazima mandamani kwa successful. Ken, you are, I think you are. Number 3, number 9. Sasa wona nisimamisha na niko kwa mada.